Jina langu naitwa Fabrica Sokeno. Ninasomea shule ya malezi. Nina miaka 11. Tunatembeaga na miguu. Tunachukua gari. Inatupeleka hadi Nyayo Stadium. Tunachukua ingine. Inatupeleka hadi Garelia. Tunachukua ya kutoka Garelia. Hadi hapa. Chii. First things first, open word. Then you tell the story. I love that a big corporation such as this one, which is world-renowned, could take their time and their resources to give back to 6 children from a community that really doesn't receive a lot of goodwill from its own nation. So GE is amazing, and I love what they're doing. I will teach this child how to use these tools. He becomes more innovative and more creative. Maybe he will design a product that GE will use. So at the end of the day, I'm not teaching these kids how to just follow a certain given path. No, we're just teaching these children to think on their own, to embrace technology and use it as a tool. Napenda kukuja computer classes kwa sababu inanisaidia kujua computer hadi hiyo time yenye nataka kuwa engineer. Napenda kwa sababu wamenisaidia, ndaenda kusaidia wenzangu shule. I found Brian and Bruna. They have drawn a illustration of a computer, and they are telling the other class, this is a computer, this is a monitor, and this is a mouse. Mouse is used to do this. So they are already training others theory of the computer. Now ambiaga siku ya kwanza ukikuja kwa computer. Mtambiwa, mjipange, mwite timu yenu jina. Mimi nilita timu yangu Manchester. Wazazi wangu wanasema wamefurahia na hizi classes za computer na wameshukuru. Walimu wote na volunteers wote ni wametusponsor kukuja huko.